Tau nine ya Homa Bay, uge muadu moya oduira wa rurire rwa Thuluo, niguo unyitete ogeni President William Ruto, akiambiriria muthenya wa keri, wa icera ria kuruguria tafarira cio thiwa na mbere, gitugeini kia Raila Odinga, thutha wa guthinga utho wao woteti. Hakuna haja tena ya siasa ya mgawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila. Tuwachane nayo, tuungane, tuunganishe Wakenya wote, tufanye kazi kwa pamoja na kwa umoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja. Tuko pamoja watu ya Homa Bay. President augete ati thiritu yake na Odinga ni muthithu woteti uria araigithia na marihi erigireire magoka na njoherera. Muthithu uyu woteti ukite na njira ya kunyita ugeni thirikari ni athiriti ya Odinga aria arutwo anyitiriire ati mena uhoti na wendi wa kumuteithiriria gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere na ciiraniro ciake cia kambeini o akihotoraga gutigirira ati kioneki kia Raila Odinga gia kwenda gutongoria commission ya urumwe wa mafururi ma Afrika ni gia kinyanira. Sisi siku ile tulifanya kazi pamoja mpaka tukapata hiyo kiti ya prime minister. Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena. Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii iko makosa? Iko makosa? Rais, tumeshukuru sana kwa sababu kura yako ulipea baba Raila Amolo Odinga na ukamweka mbele. Kwa hivyo kura yangu yote mpaka nguo yangu yote umechukua. Sisi ndio watu. We have the number. Mtego yote ile imewekewa tukaingia kwa panya root. Niko ndani, ndani, ndani saidi. Mamwe mama tura maria president ahugurete ne oyugis. Kuli arugurete ya mutabo wago thabia na gutabia mae. Tao nine ya Homa Bay. Kuli adhuri mete waki wa adhoko ya adhamaki. Na Rusinga. Kuli arugurete ya waki wa farafara ya bere ya arami. Gishigere la inegeke. Kiri age kora guagata gata ine kairi ya Rea Victoria. Tumesema sasa zizote tuungane tupange mambo ya maendeleo. Mambo ya siasa raisi amepanga tumemaliza. Yule mzee wetu baba aende Afrika akuwe kiongozi wetu. Tumekubaliana. Ruto na muthafara wake marekereiria muthenya wake ri wa icera riri ria kuruguria tabarira cio thii wa na mbere na gutugiria thirito yake njeru na Odinga kiharo-ini kia Magunga mwena wa Homa Bay igongona-ini ria gucokia ngatho ria minista mweru wa kigina John Badi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.